Wakati Mungu anasikia kilio chako, huwa anamtuma nabii. Na hivyo kwa Mungu kunituma katika maisha yako, alikuwa ameona vile adui mwenye nguvu ambaye ni mchawi, mfunga majini, muganga, madhabau za kwenu, madhabau za ukoo, malaana za kwenu, adui mwenye nguvu huyo alikuwa amekufunga. Na kilio ambacho ulimlilia Mungu, Mungu akanituma. Ni jukumu yako, it is your responsibility to believe in the anointing that I am carrying, ili uweze kufunguliwa, ili yule adui mwenye nguvu ashindwe. Haleluya. Ili adui mwenye nguvu akuachilie. Ni jukumu lako kuamini nabii aliyetumwa na Mungu kwako, baada ya Mungu kusikia kilio chako.